hakuna mwana sio mwana ni yupi, maana maneno yao yanachoma na zaidi ya mkuki. Ama ni West Nepa, kesho ni bunduki. Ana sitaji rafiki mnafiki, nahitaji rafiki wa kweli. Nianze naye maisha chini juu pa kwa deli, maana nilipotoka mbali nifungulie pazia. Wachache wanaonipenda na wengi wananisikia. Sana baba. Achunie. Tayari hapo.